Karibu kwenye somo letu la 3 la Premiere Pro tunajifunza kuedit video. Na tumeshaangalia video chache kwenye masomo yaliyopita. Tumeangalia jinsi ya kuimport video, yani kuingiza video kwenye project yako na kubonyeza tu hapo mara mbili unaingiza video yako. Alafu tukaangalia jinsi ya kutoa video hapa kwenye preview pane na kuleta hapa kwenye kuifanya iwe sequence ili tuweze kuanza kuedit, kuweka kwenye timeline. Hii hapa tunaita ni timeline. Kwa hiyo basi leo tunakwenda kuangalia vitu vichache vingine tunaongezea ambavyo tumeishia pale, alafu tutajifunza sana sana leo jinsi ya kutengeneza shortcut keyboard ya keyboard shortcuts ambazo ni nzuri kwa ajili ya kufanya edit, ambazo zitarahisisha sana maisha yako ya kuedit video, ambapo ukianza kutumia hizo keyboard shortcuts hautataka kutumia njia nyingine tena yoyote ile. Lakini kabla ya kwenda hapo, basi tuangalie hapa kwenye timeline. Hii tunaita timeline. Tulishaangalia pia jinsi ya kukata clips. Tulisema kwamba unatumia C kukata au hii tool hapa. Tunaiona hii hapa. Tukasema tukakata jana, tukaona jinsi ya kukata, na naamini kwamba unaweza nawe pia kufanya hivyo. Lakini ningeshauri kama bado hauja download Adobe Premiere Pro, ni vizuri ukadownload ili uweze kufanya tuende kwa pamoja. Yaani mimi nikiwa nafanya na wewe unafanya, tunaenda kwa pamoja. Ni vizuri sana. Kwa njia hiyo utaweza pia kufanya mazoezi wakati mimi ninapomaliza video, wewe unaweza ukaendelea kufanya mazoezi na ukajifunza kwa haraka zaidi. Lakini kwa kusikiliza tu itakuwa ngumu. Kwa hiyo nashauri download Premiere Pro. Kama bado hauja download, nenda kwenye website ya Adobe Premiere Pro, download kwa njia ya free, ambayo ni tunasema ni free trial, utakupa muda wa kutumia kwa muda fulani. Baada ya hapo itabidi ulipie. Lakini pia kama una njia nyingine yote ya kupata Premiere Pro, wewe download tu kwa namna yote unayojua wewe, ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Hii hapa unaona hii kama nasema nini? Hii kama mstari huu inaitwa playhead. Hii playhead ndio unashikilia ili kupeleka video yako mbele na nyuma, uone kwamba hapa imekaa sawa, hapa haijakaa sawa. Unaona? Alafu hii inaitwa timeline time ruler, timeline ruler. Hii ruler hii ambayo inaonyesha ni kama ruler, unaona ina centimeters hizo na nini, alafu na hizi sekunde. Sasa ni kwa ajili ya kuonyesha muda wa video yako. Unaweza kusogeza ukashika popote pale ukarusha mbele. Ukishika hapa juu ya ruler. Nikishika hapa siwezi kusogeza, lakini nikishika hapa juu ya ruler nikibonyeza kwa juu hapa naweza nikasogeza popote pale. Kuna huu mstari wa njano tunauona hapa. Huu mstari wa njano unaonyesha kwamba kompyuta yako ina uwezo mzuri tu wa kuplay video. Huu mstari ukibadilika kwa mwekundu, maana yake hii video haita play vizuri wakati una edit. Au utaweza kufanya preview, tunasemaga nzuri wakati una edit. Alafu hapa tuna video, unaona V1, A1, V1, A1. V1 inamaanisha video 1, A1 inamaanisha audio 1. Unaweza kuwa na V2, V3, V4 mpaka V5. Hizi ni maana yake ni video track. A ni audio, V ni video. Kwamba kwenye timeline unaweza kuwa na video track 1 na audio track 1, ambayo ndio mimi ninayo hapa, na video track 1 na audio track 1. Alafu naweza nikawa na zaidi ya video track 1, naweza kaongeza nyingine. Unaona, tukija hapa kwenye hii preview nani hapa, hii preview box hapa, naweza nikachukua nikaleta video nyingine, nika drag. Unaomba tulichukua jana, unashika una drag, ikibadilika ikaweka alama ya mkono kama unavyoona hapa, unashika mouse yako una drag, naweza kaleta video nyingine, track nyingine. Hii ile lakini nimeongeza. Kwa maana yake sasa inakuwa ni video track 2 na audio track 2. Unaweza kaongeza tena ya 3. Unaona ikawa ni video track 4, video track 3 na audio track 3. Hivyo ukaongeza mpaka ya 4. Video track 4, audio track 4. Unaona Kwa hiyo hizi hapa sasa ni kwamba inakusaidia wakati unaedit, kwa sababu wakati wa kuedit unaweza kuedit umeweka video track nyingi sana na audio track nyingi. Itakusaidia ku preview. Hapo nimefanya kwa undo, nimetoa kile nilichokifanya kwa haraka. Kwa hiyo basi tumeshaona, kwa hiyo tumeona una video track na audio track, na wakati wa kuplay nikitaka kumute nabonyeza M na mute video track, labda kama nataka nyingine ndio play. Unaona, lakini pia naweza nikarekodia juu ya hii. Nikibonyeza hapa inaniruhusu mimi kurekodi. Nikibonyeza hapa inaniruhusu mimi kurekodi sauti. Hii sauti inakuandikia recording. Unaona hapa imeandika recording, na inaniruhusu mimi kutumia microphone ya kompyuta yangu kuingiza sauti kwenye hii video track. Unaona
Kwa hiyo hapa na rekodi sauti juu ya hii video track. Unapoandika recording na inaniruhusu mimi kutumia microphone ya kompyuta yangu kuingiza sauti kwenye hii video track. Unaona eh? Kwa hiyo ndio nafikiri umeona. Kwa nafikiri umeona jinsi inavyofanya kazi. Hapo nita undo tu, nitabonyeza G kwa undo. Kwa hiyo ndio timeline. Premiere Pro ina vitu vingi sana. Kwa hiyo usitegemee tutamaliza vyote kwa siku moja. Tunaenda taratibu. Nitakufundisha vyote hivi kazi zake kwenye video inayofuata. Kuna bado vinatumia tutaangalia hapa kwenye timeline bado hajamaliza kama hivi hapa tutaangalia taratibu. Lakini kwa sasa twende tukaangalie jinsi ya kutengeneza keyboard shortcut. Ukitaka kutengeneza keyboard shortcut yako, njoo bonyeza hapa kwenye Premiere Pro. Alafu njoo kwenye keyboard shortcuts. Au unaweza kubonyeza Control Shift na K, au kwenye Mac ni unaweza kubonyeza Control Alt na K. Kwenye Mac ni Command Alt na K. Ukibonyeza unapata keyboard shortcut yako hii hapa. Sasa kwa kawaida ya kwako itakuwa iko hapa, iko kwenye default Adobe Premiere Pro default keyboard shortcut hii hapa. Kwa hiyo tunasema nini? Tuna create new sasa. Na kwenye create new keyboard unakuja tu unasema njoo hapa, bonyeza hapa. Sasa bonyeza hapa, tunatafuta option ya kwanza, andika zoom in. Itakuonyesha zoom in ni nini? Ni unabonyeza hii button ya sawa kupata zoom in. Sasa unabonyeza hapa kwenye hii button. Bonyeza rangi badilike ya blue. Ikishabadilika weka nini? Tunaweka ni S. Tunaweka ni A. Sawa? A alafu futa hii. Bonyeza hii X kuondoa hii sawa. Hapo tumeshabadilisha A imekuwa ndio zoom in. Unarudi hapa unaandika zoom out. Zoom out inaonyesha nini? Hii button ya minus au ya kutoa. Bonyeza hapo. Wewe weka S. Zoom out ni S. Sawa? S ni zoom out, A ni zoom in. Hizo ni za kwangu mimi kichwani ambazo nakupa, ambazo ni nzuri sana na zitakusaidia, na ndio maana tunafanya mapema mwanzoni kabisa ili wakati tuna edit tu tunatumia keyboard shortcut zote tu tunatumia sawa. Nyingine ni cut au delete. Delete au clear kwa kawaida itakuwa ni backspace kwenye kompyuta yako au delete button. Sisi tunabadilisha, tunaweka nini? Ni delete inakuwa ni D. Tunafuta hiyo, bonyeza hapo. Delete inakuwa ni D. Sawa? Bonyeza hapo weka D. Hiyo ni delete. Kwa nini nasema delete D? Kwa sababu ya D delete. Unajua? Haya, alafu kuna tayari ile tool yetu ya kukata ni C, kwa hiyo tunaanza kubadilisha. Nyingine ambacho tunabadilisha ni kuna kitu kinaitwa repo. Andika repo repo edit tool. Hapa ni B. Sisi tunataka tuweke R. Naweka R kwa nini? Kwa sababu R repo delete tool imeanza na R. Inarahisisha tu, utaona. Haya. Mpaka hapo nafikiri tumemaliza kwa sasa. Nitakuonyesha baadaye repo delete kazi yake ni nini. Kwa hapo tumemaliza. SA. Yeah. Haya, tuangalie undo ni hapa inasema ni command Z, kwenye Windows itakuwa ni control Z. Tunataka ibadilike iwe ni undo ni G. Sawa? Undo ni G, alafu redo tunasema tunaifuta hii, tunasema ni F. Redo ni F. Sawa? Kwa hiyo tumaliza. Sasa baada ya hapo kumaliza hizo, unasema tuna save as ili iwepo muda wote yupo karibu. Tunasema kwamba ni new keyboard shortcuts. Sawa? New keyboard shortcuts. Kwa hiyo nikija kwenye Premiere Pro sasa, kuna ile ya kwangu nakumbuka nitengeneza. Sawa? Kuna ile ya kwangu nitengeneza, nakuja hapa nachagua, nasema new keyboard shortcuts, ndio hii tulitengeneza mpya, tunaichukua hii mpya hapa. Umeona? Ambayo tumetengeneza wote. Na wewe nenda kachague select, alafu sema okay. Ukishasema okay, sasa ukija hapa nikitaka kuzoom out, kuzoom in, kuzoom out,
S. Kwa hiyo maana yake mkono mmoja unakuwa kwenye keyboard muda wote, hautoki wakati una edit. Inarahisisha sana. Mkono mmoja unakuwa kwenye keyboard muda wote wakati una edit bila kutoa mkono. Unaona eh? Ni rahisi sana, ni nzuri. Haya, nikitaka ku delete kwa mfano D. Nikitaka ku undo G. Nikitaka ku redo F. Unaona? Undo G. Ni rahisi sana. Yaani inafanya maisha yanakuwa marahisi sana. Nikitaka ku cut C. Nakuja na cut. Nikitaka kurudi kwenye nani selection tool V. Nikitaka ku undo G. Na undo na redo tunafanya mara nyingi sana kwenye video editing. Kwa hiyo ndio keyboard shortcut na nafikiri umeielewa na utaitumia vizuri. Kwa hiyo tutatumia wote nafikiri wakati tuna edit sasa kuendelea kwa mbele. Kwa hiyo somo linalofuata sasa, somo namba 4, kutakuwa na vitu vingi sana ambavyo nimevipanga vinakuja. Kwa hiyo basi endelea kuangalia masomo haya, na kama una maswali andika hapo kwenye comment. Nitajibu maswali yote kwenye comment. Na pia tutasaidiana mpaka tuhakikishe mwisho wa siku wewe pia unaweza kuedit video vizuri kama professional. Mpaka wakati mwingine, asante sana, bye.